Cleofas Manula, wengi wananijua kama Toto. Nimekuja nimewaita watu wa press na nimetaka kujua ni nini nitaongea kwa leo. Mimi nitawaambia kwanza nitaanza katika kuanzia ile matanga ilikuwa ya wakati Khalwale alikuwa anazika mfanyakazi wake. Ni kwamba aliweza kuongea mambo mingi sana katika ile matanga. Alidai kwamba alikuwa amekuja na watu na mapanga kuja kunikatakata na kuchoma magari yangu. Na mimi nikasema ni kwamba Mungu alimsaidia kwa sababu hakufika. Juu unaweza ona mtu ananyamaza na ujui yako na watu gani. Na uliona akisema kwamba Toto hakusoma. Huyu mtu ni mtu hakusoma. Nataka niambie Khalwale, mimi ni mtu nilisoma. Uwezi ita engineer mzima kama Toto na muita ni mtu hakusoma. Hata utakuwa hizo diagram utakuwa unazisoma haje kama ujui kusoma. So Khalwale, na hiyo masomo yako unaona mingi, nitasema kwamba wewe hiyo masomo yako mingi hujasaidia watu. Mimi nimeandika zaidi ya watu 700, 800, nimeweza kuhakikisha watu wote wamepata ajira. So wewe ukiambia watu atitotoa kusoma, nashangaa sana kwa sababu wewe nafikiri masomo yako isaidii, labda masomo yako ilikusaidia wewe kwa kuoa mabibi, vile unasema una mabibi karibu 20. Niliona hiyo katika hiyo matanga uliweza kuparade mabibi zako na ukasema watoto wote wanakufanana wewe. Na mimi nataka nikuchallenge Khalwale, kama watoto wanakufanana vizuri, ningeomba kama inawezekana ungefanya DNA ya watoto. Ufanye DNA ndio ujue kwamba ujuche unaongea, kwa sababu wewe umesaidia watu wengi, wamekusaidia watoto. Na hata mimi nasema kwamba kati ya watoto kuna watatu wanafanana na marehemu. Sasa wewe ukiniambia kwamba unakuja kusema watoto wote ni wako, mimi nashangaa sana wanasema watoto wanakufanana. Na to make the matter worse, uko na kijana mkubwa, waliwe wasikie hii. Mimi nadhani kijana mkubwa ndio yule mtu unapatia nini, unapatia hiyo fimbo. Ndio yule umepatia kijana yule mdogo fimbo. Ni vizuri ueleze Waluya mbona ulipatia kijana mdogo hiyo fimbo. Sababu story hiyo kijana mdogo tunajua zaidi. Na mimi kama Toto nimesema sitaogopa, nitakueleza Khalwale. Mimi niko na wewe hapa kwa hapa. Hata ni mwili mmezika. Mmezika mwili tayari. Mimi nilikuwa nataka ni fly into South Africa. I look for the best pathologist akuje tufanye tuangalie hiyo mwili vizuri. Na mimi niko tayari, tutapambana hata kama nikutoa hiyo mwili katika kaburi. Tutaitoa, turudishe mochari, tupate ukweli ya huyo mtu mwenye amekufa. Kwa sababu nisema hivyo, wewe mwenyewe ulikuja katika mochari, ulibebana na pathologist Odor. Pathologist unatembea na yeye ukimguide vile iko. DCI wote umetembea na wao. Umetembea na DCI wote, wewe ndio unawaguide vile watatembea kila mahali na vile watafanya kila kazi. So mimi sijaridhishwa kwanza na hii kazi ya DCI, naona DCI wa Malinya umekuwa naye kila saa, uko hapa kwa hapa kwa hapa. Naomba kabisa DCI wa Malinya, usidanganywe na Khalwale, utoe report ambayo sio ukweli. Sababu mimi kama Toto, ile ng'ombe ambayo iliuliwa, wale watetezi wa wanyama tunataka kwamba hii ng'ombe ihakikishwe, tujue iliuliwa kwa sababu gani, iliuliwa kinyama namna hiyo. Kitu ya pili, pembe hii ng'ombe iko wapi katika investigation? Kwa sababu nasikia kuna pembe ilichukuliwa ng'ombe nyingine ambayo sio hiyo, ikatupa kule Malinya. Na sitachoka kusema kwamba, na sitoki kwa kusema kwamba lazima nitatetea haki ya ule marehemu. Nilisema marehemu, mimi ananiita mjomba. Na Khalwale usichukulie kitu na rahisi. Na watu wamekuwa kwa matanga, yule kijana wameona. Khalwale hata nyumba pekee yake amejengea mfanyakazi wake. Mfanyakazi wake nguo amevaa ni tambara. Na miaka 20 amefanya na wewe. Usijue Khalwale anaambia watu atasaidia nani. Na mimi kwa kweli kabisa hata ujaribu vile unafanya utawezana na mimi. Haya, nitakuja kwa jana nimemwona Khalwale ameenda kwa media. Amesema anapeleka Toto kotini. Mimi nitakwambia Khalwale, mimi koti siogopi, makesi nimeona na hata ukitaka unipeleke Hague, ukitaka unipeleke Supreme Court, ukitaka unipeleke mahali unataka kwenda. Na mimi ndasimama kwa haki. Unajaribu kuongea hivi ndio uweze kuhepa kwamba wewe ni criminal. Wewe ndio unatakiwa upelekwe kotini kwa mada. Unaambia Toto polisi washike. Toto atashika Toto na makosa gani? Toto kwenda kureport, niko na ubii namba na kwa na makosa gani? Na mimi nakwambia Khalwale, tisha watu wengine. Mimi hapana wala tunatishaga. Na mimi niko tayari kwa mapambano. Wewe enda court unataka, chukua mawakili unataka wote, hata ukitaka kuchukua enda chukua kile mahali unataka. Na ninataka kuambia mawakili wa Kenya kwamba kesi kama hii ya Khalwale, anasema anatafuta mawakili, anasema ndio anatafuta wakili Nairobi. Kakamia kuna mawakili wangapi? Unaona? So mimi nakwambia Khalwale, mimi siogopi kitu nisema kotini. File kesi yako, kama unatafuta njia utatafuta kwa Toto pesa, wewe kuja tu, Toto yako na pesa. Kama wewe utaona unatafuta pesa uko na njaa, ukinishinda nikulipe. Na nikikushinda pia utanilipa. Na mimi nakuhakikishia hakuna kesi utakuwa naye kwangu. Na mimi nimeona umeita media kila mara unamwambia kwamba Toto nampeleka kotini. Bibi yangu atampeleka kotini. Watoto wangu watapeleka kotini. Hata mkiangalia wale mabibi katika picha, mliona vizuri hakuwa na furaha sana. Hawakuwa na furaha na sababu yake mimi najua. Kwa sababu tayari ule mpenzi wao ndio Khalwale amenyonga. Kwa hivyo mimi siogopa kusema kwamba Khalwale ndiye aliua huyo mfanyakazi. Na mimi ninasema polisi, hata mkificha Khalwale, Khalwale na kuhakikishia kwa nyumba yako, siku tano haitapita
huyu marehemu atakunyorosha hata viboko kitanda ukilala, kwa sababu usifikirie utatumia pesa kwa kudanganya watu hiyo pesa yako kidogo. Na mimi nimesema kwanza, unajidai kabisa wewe uko na pesa utafanya kesi na mtoto. Wewe kuja. Na mimi nimesema hata tumia court unataka. Nimesema hata Hague nipeleke, ukitaka kunipeleka hata ukitaka Supreme Court, court yote unataka Khalwale. Mimi sitakuogopa na nitakwambia kwamba kwa haki huyu ni mtoto. Labda hujanijua vizuri ndio utanitambua, utajua ujui. Na mimi nimekueleza hao magunzi wako umesema naleta, wewe niletee. Mimi siogopi hata gun, hata siogopi kufa. Na mimi unaona natembea sina bodyguard, mimi niko tu peke yangu, lakini bodyguard yangu ni wananchi. Unasema